wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ya mkesha wa Pasaka. Leo mama kanisa anaadhimisha kesha la Pasaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya kwanza hadi sura ya pili aya ya pili. Somo la pili, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya kwanza hadi aya 18. Somo la tatu, kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 15 hadi sura ya 15 aya ya kwanza. Somo la nne, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 aya 5 hadi ya 14. Somo la tano, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo la sita, kitabu cha Nabii Baruku sura ya 3 aya 9 hadi ya 15 aya 32 hadi sura ya 4 aya ya 4. Somo la saba, kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 36 aya 16 hadi ya 28. Somo la nane, waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya 3 hadi ya 11. Somo la injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibuni sasa tusikilize somo la injili. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamae Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, "Msistaajabu. Mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Hayo hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Huko mtamuona kama alivyowaambia." Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana. Tafakari. Ndugu zangu, leo ni mkesha wa sherehe ya Pasaka. Mama kanisa anatualika kusherekea juu ya fumbo la ukombozi wetu. Tukitafakari juu ya historia nzima ya wokovu wetu hadi kilele cha fumbo la wokovu wetu ambacho ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko wake ni ishara ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Rejea Mwinjili Marko sura ya 16 aya 6. Ni maneno ya malaika
ambayo yanatudhihirishia kuwa kweli amefufuka, na hivyo tufurahi na kushangilia. Baada ya kipindi cha siku 40 za kusali na kufanya toba juu ya dhambi zetu, na baada ya kufa pamoja na Kristo katika ubatizo, leo tunaalikwa kufufuka katika uzima mpya pamoja na Kristo, ambaye ndiye uzima wenyewe. Katika kutafakari juu ya fumbo la wokovu wetu, tunaalikwa kutafakari juu ya mambo makuu mawili: upendo wa Mungu na sadaka ya kweli. Upendo wa Mungu kwetu sisi unadhihirishwa kwanza na maneno katika mbiu ya Pasaka. Mbiu inadhihirisha kwa upana jinsi upendo wa Mungu unavyochangia katika kumuinua mwanadamu aliyeanguka dhambini. Zaidi ya hilo, mbiu inaonyesha jinsi sadaka ya kweli inavyotenda kazi katika kumkomboa mwanadamu. Kwa ufupi kabisa, mbiu ya Pasaka inaelezea juu ya historia ya wokovu wa mwanadamu na kufafanua juu ya Adamu wa kwanza, ambaye ni chanzo cha anguko la mwanadamu, na Adamu wa pili wa Agano Jipya, Yesu Kristo, mleta wokovu kwa wanadamu. Ndugu zangu, neno la Mungu katika mkesha huu linaendelea kufafanua upendo wa Mungu kwa mwanadamu na juu ya sadaka ya kweli. Katika masomo ya Agano la Kale, neno la Mungu linatupa historia ya wokovu wetu tangu mwanzo wa uumbaji na ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kama taswira ya wokovu wetu kutoka utumwa wa dhambi. Kwa heshima na mapendo ya pekee, Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, kisha akampa mamlaka juu ya vitu vingine vyote alivyoviumba ulimwenguni. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 31. Upendo wa Mungu unajidhihirisha katika tendo la kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 15 hadi sura ya 15 aya ya kwanza. Ndugu zangu, upendo wa Mungu unajidhihirisha kwa namna ya kipekee sana kwa mwanadamu katika tendo la Mungu la kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa Shetani. Ni kwa kukosa utii kwa Mungu, mwanadamu anaanguka dhambini na hivyo kukata mahusiano yake na Mungu. Lakini Mungu mwenye huruma na aliyejaa upendo, kwa namna ya pekee anamkomboa mwanadamu na kumrudishia ile hali ya neema aliyoipoteza kwa dhambi. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu unaambatana na sadaka ya kweli. Kwa upendo mkubwa kwetu, Mungu anamtoa mwanae wa pekee ateseke na kufa na kisha kufufuka siku ya tatu kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Ndugu zangu, sadaka ya kweli inadai upendo wa kweli na imani. Kama sadaka ya Abrahamu ya kumtoa mwanae wa pekee Isaka, rejea kitabu cha Mwanzo sura 22. Ndugu zangu, kilele cha fumbo hili la ukombozi wetu ni ushindi kwa kutoka katika utumwa wa Shetani, yaani ushindi kwa kuwa tumefanywa huru na tumekuwa wapya katika njia ya sadaka yenye kujaa upendo iliyotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo kwa upendo mkubwa anakubali kuwa mtu na kushiriki ubinadamu wetu na kuteseka na kufa kwa ajili yetu. Ndugu zangu, katika ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yetu yamefanywa upya. Kwa vile kwa ubatizo wetu tulikufa pamoja na Kristo, basi kwa ufuko wake pia tumefufuka pamoja naye.
Rejea waraka mtume Paulo kwa Warumi sura 6 aya 3 hadi ya 11. Kifo si mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mengine mapya, maisha ya utukufu. Ushirika huu tulio nao pamoja na Kristo mfufuka tuendeleze pia nyumbani, katika familia zetu, kwa majirani zetu, rafiki zetu, jamaa, na hata wale tunaotofautiana nao kidini. Tuonyeshe kwamba Kristo kweli amefufuka kwa matendo yetu. Ugumu wa maisha yetu ya kila siku isiwe kikwazo cha kuteteresha imani yetu kwa Kristo mfufuka. Pasaka hii ilete mabadiliko ndani ya mioyo yetu. Mabadiliko yetu ya kiroho yaonekane kwa nje. Pia kwamba tumebadilika inapaswa tuonekane kwa nje katika matendo yetu. Hapo tutakuwa tunamshuhudia kweli Kristo ya kuwa yu pamoja nasi. Kama mtu anaweza kubadilisha mavazi kila Jumapili na sikukuu zote anavaa nguo mpya, kwa nini ashindwe kubadili mwenendo wake wa kiroho? Ndugu zangu, Kristo amefufuka kwa ajili yetu. Hivyo basi maisha yetu yawe ni chachu kwa wengine. Mwaliko huu ni kwa wote, kila mmoja kwa nafasi yake, katika mazingira yake, kutokana na hali yake na namna yake yeye mwenyewe, amtangaze Kristo mfufuka. Mwisho, nawatakia heri na baraka ya Yesu Kristo mfufuka. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Richard McLeod Baraka kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.